PC yako inakula bando na we upendi hilo. Leo nitakufundisha njia kadhaa za kufanya PC yako ipunguze kumalizia bando. Sawa, tuanze na ya kwanza. Ya kwanza ni kufanya connection yako, yani connection yako ya internet kuwa metered. Nataki hapo ungetakiwa kufanya hivyo. Kwa sababu gani naongelea metered? Kwa wale watu ambao wanatumia unlimited data plan, connection yao sio metered, yani haipimwi. Lakini kama unanunua GB moja au GB mbili, GB tatu, hiyo connection ni metered. Metered inamaanisha nini? Inapimwa. Kwa hiyo cha kwanza ni kuiambia Windows kwamba ise hii connection ni nini? Ni metered. Na hiyo tunafanyaje sasa kupata hiyo connection? Mbele ya macho yako hapa, mimi natumia Windows 11. Hii process inafanana sana kwa Windows zote, hazitofautiani sana. Unachotakiwa kufanya ni ku right click hii sehemu hapa. Hii sehemu inaashiria network. Kwa hiyo kwangu mimi inaonyesha hivi, lakini kwa watu wengine inaweza kaonyesha ile baya wifi. Sawa, unachofanya una right click hii, unaenda kwenye network and internet settings. Sawa, hii ni njia ya kwanza, au njia nyingine ni kwamba unaweza ukapitia tu kwenye settings hapa, ukapitia kwenye settings. Sawa, au uka search settings kwenye search bar tu ya window yako. Sawa, hapo unakuja kwenye network settings. Sawa, kwa mfano mimi natumia wifi. Sawa, mimi natumia wifi. Sasa kama unatumia wifi, unatakiwa kuilocate wifi yako inaitwaje? Kwa mfano mimi wifi yangu nimeiandika, I mean, so if, yani hotspot yangu mimi nimeiname XAU. Sawa, unatafuta nani, jina la wifi yako ilipo. Sawa, unakuja kwenye kitu kimoja kina, unatafuta settings moja inaitwa metered connection. Sawa, kwa mfano mimi hapa kwenye Windows 11 ndio inavyofanana hivi, hapa imeandikwa metered connection. Kwa hiyo hapa cha kwanza unatakiwa hii, unatakiwa kuifanyaje hii? Unatakiwa kuiturn on. Sawa, kwa mfano yani kuibadilisha tu, kuiweka on. Sawa, baadhi ya vitu hapa havitakuwa vinakuwa downloaded bila we kujua. Sawa, kwa mfano haitakuwa ina uwezo wa kusync data, kwa mfano labda OneDrive na vitu vingine, kwa sababu Windows tayari hapo ameshaiambia kwamba hii network unayotumia ni metered connection. Sawa, hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza, na ndio njia rahisi ambayo ningeshauri watu wengi watumie hii ya metered connection. Kwa hiyo kwa mfano labda una connection za aina nyingi, labda unatumia hotspot ya simu yako au una modem au una nini, ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda tu kwenye wifi. Hata kama baadaye haitakuwa wifi, labda itakuwa tu ni connection ya waya, lakini somewhere hapa itakupa option ya network and internet setting, afu utaenda utaitan kuwa metered connection. Sawa. Sa option nyingine pia ambayo sio complicated sana ni ya kutumia kitu kimoja kinaitwa services. Sasa unachotakiwa kufanya ni unaiona Windows button ilipo. Sa unaibonyeza Windows button, alafu usiiachie, yani usiiachie, alafu unabonyeza ala. Kwa hiyo ukibonyeza ala itafunguka kitu kama hichi. Sawa, alafu hapo utaandika services.msc, naona utapiga enter. Baada ya kuandika services.msc unapiga enter. Sawa, kwa hiyo mara nyingi sana hii interface huwa inafanana kwenye kompyuta zote. Hiki ni kitu ambacho hawabadilishi kabisa Windows. Sawa, sasa kutokea hapa, mimi wanapenda kupiga hii sehemu ili vitu vipangwe kwa oda iliyo nani iliyo ambayo ina mtiririko. Sasa hapo unachotakiwa kufanya ni kutafuta kitu kimoja kinaitwa Windows Update. Unaona hii Windows Update, hii service hii ndio ina download Windows Update. Kwa nini nimekuja kwenye hii sehemu ya download Windows Update? Kwa sababu gani niko hapa? Ni kwa sababu
ukienda kwenye Windows updates kwa mfano, kuna namna ya kupause hizi updates, kwa sababu tunajua Windows ikiwa inaji update mara nyingi lazima inatumia bando letu, sawa, na wewe utaki bando lako liishe. Kwa hiyo sasa hapo unachukua risk. Kwa sababu gani hii inaita risk? Ni kwa sababu kuzima Windows updates ni kwamba Microsoft hawatakuwa na uwezo kuupdate na security na nini, sawa. Lakini kama ni mtu fulani ambaye hela yako inakuuma kwa kweli muda mwingine, na unajiamini uingie sana internet na vitu vingine, uperuzi mitandao za ajabu, hii inawezekana option nzuri kwako. Kwa hiyo njia rahisi unaweza kupause hizi kwa 1 week, au upause tu updates, usizime kabisa, sawa. Alafu siku ukiona unazihitaji unaweza ukaresume, sawa. Lakini kama ni unaona kabisa ili bando wewe yani linavuliwa, hii speed ni hatari, sawa, unaweza ukaja sasa kwenye hii sehemu ambapo nimekwambia, hii sehemu ya services. Sehemu ya services unakuja kwenye hii Windows update. Unachofanya una right click, sawa. Una right click unakuja kwenye hii sehemu ya startup type. Hapa startup type kwangu mimi hapa imeandikwa manual, sawa, na hii option ipo inasema learning, sawa. Unachotakiwa kufanya hapo, wewe unaipiga disabled. Kwa nini disabled? Ki disable hii option inamaanisha kwamba kompyuta yako itakuwa na uwezo wa kutafuta updates bila wewe kuiruhusu, sawa. Kwa hiyo siku nyingine kama ukitaka ukitaka labda kompyuta itafute updates, utarudi tena hapa, sawa, alafu hii uifanyaje, uienable, sawa. Hizi ndio njia ambazo mimi naona ni rahisi. Sasa ukimaliza hapo, kwanza piga apply, sawa. Ukipiga apply utapiga okay, alafu utalistart, sawa, utalistart, alafu mambo mengine yataendelea, sawa. Kwa hiyo hizi ndio njia mbili sana, kama nilivyokuambia, kwanza ifanye network yako hiyo metered connection, na hii itakuwa kwa kila connection unayotumia, kwa kila hotspot unayotumia, au modem au whatever, au wire whatever, sawa. Na kingine ni kudisable hizi ndio simplest, nyingine kidogo mimi naziona complicated. Karibu.